Mimi naongoza chama cha mashinani. Chama cha mashinani hajatangaza imetoka kwa NASA. Hata kama Isaac Ruto hajaonekana hapa ama hajaonekana pale, chama cha mashinani hajatangaza ya kwamba wamejiondoa. Kwa hivyo hiyo mambo mimi sijui. Na mimi kawaida yangu nafikiri Wakenya wananielewa. Mimi huwa ninasema mambo yangu wazi wazi. Kinaganaga, rooftop. Hapana fuata Facebook na kusema wengine wanatoa picha yangu naweka kila mahali. Huwa mimi nishughuliki sana na mambo ya Facebook sababu wengine wananiita majina kadhaa. Wananitusi na mimi sitakangi kusumbuka na hayo. Saa ingine naangalia na amuse myself too.